King Rosso ndio huyu. Nimwambia mimi ndio nilikuwa King Rosso. Amokuwa imuona sura ndio huyu King Rosso. King Rosso ndio huyu. Nimewaambia. Leo napeana tafadhali. Na na mtu ambaye anaitwa huyo msichana anaitwa nani mwenye nimetaja sasa? Cindy, kama uko hapo kuja hapa nikupatie shopping. I want to give you a shopping, Cindy. Wacha kuwa unalia sana hapa, nikupatie Cindy. Na kuna ule mzee analia sana, ule anaeka kitu hapa. Anaitwa nani? Tulikuwa naye live juzi. Analialia kwa Facebook. Ule anaitwa mzee, anataka kupelekwa kwa nyumba za wazee. Anaitwa nani? Richie Adore. Richie Adore aliniambia yeye ni chapati pindua. Richie Adore analialia hapa. Richie Adore nini nalia kama mtu mjinga hata wewe? Richie Adore, you are crying everywhere. Nini ambayo uko na shida? Wala watu mnatukana Richie Adore. Moja kwa moja, I declare war to you. Hamwezi kuwa mnakuja hapa mnatukana Richie Adore 4 hours. You are just humiliating that man. Huyo mtu mnaona amezeeka, miaka yake imeenda, na mnatukana huyo mtu. Laana za Mungu zitawapata juu ya Richie Adore. Ati mjuni mtanzania mnataka kuchukua yeye mpeleka katika nyumba ya wazee. Richie Adore, no, don't do that. Richie Adore niko na kuweka na bunduki, ndakuwa nimeificha huku kuja nikupatie, na ni ya kiroho. Hiyo ni ile bunduki ya ng'ombe, ile ya kuua dovu. Puf, unapiga mara moja, mtu anapiga Somerset 4 katika hewa. Pup. Pup. Mtu anapiga soma raka kaka kaka kaka. Hivyo Richie Adore, usikubali kukufa. Kuwa kama mimi, nina roho gumu. Mimi wamejaribu kuniua watu. Imagine killing me. Why do you want to kill Prophet Kanyari? Yani uondoe Kanyari in this world surely. How can you do that? Wale watu wote wanataka unga, panga laini hapo. Leo napeana unga kwa watu 50. Iyo ni 50,000. 1,000 kwa watu wa msini. Kwa hivyo if you are there, queue there kwa guest. Nikupatia unga. Ndiyo ukule upate nguvu ya kunitukana, kuniita shaitani. Sunday nilikuwa na mtu wa TikTok. Alikuja kanisani, akona shida ya miguu na mafigo zimelipuka. Nikamuombea na nikampatia 10,000. Sijui kama leo hako. If you are there. Lea. Anaitwa Lea. Asante. Lea. Na kuna watu wengi sana ambayo walikuja kanisani kwangu wa TikTok. By the way. Na kuna wasichana wengi sana wanataka niwaoe. By the way, do you know all the young lady and beautiful girls? Leo wame DM. So many girls, they were DMing me. Let me talk in English. You must know who is Prophet Kanyari. Ladies were DMing me left and right, telling me, I'm beautiful, Prophet. I'm beautiful, Prophet. Prophet, try me and you'll see me who I am. I ask them, how are you? Send me the pictures. They were sending pictures. My God. Lakini shida, walikuwa natuma picha. Wasichana wakaniambia vile warembo, wakanitumia picha. Oh my God. Baka Choku akatuma picha yake. Choku. Choku kutuma picha, nikaingia kwa nini yake, nikaanza kunini namna hii, nikashangaa. Choku ni boxer, atakuja kuwa boxer. Choku ni mrembo. Lakini sijaelewa Choku. Is it a man or a woman? Mimi nimejaribu kuangalia who is a Choku. Mimi sijaelewa Choku ni nani. Sijui kama ni mwanamke ama ni mwanaume, I don't know. I'm trying to. Wacha niwaambie kitu moja, kunyenyekea ni vizuri. Mimi hii kunyenyekea kwangu kumesababisha Mungu anibariki. Mimi nakaanga hivi. Oh Imam. Sasa ma, nikusaidiaje ma'am? Prophet niombe. Sawa ma'am. Ndio maana nimenunua Range Rover. Wacha kuongea mambo ya 310, hiyo ni mambo ya zamani. Hiyo mambo ya zamani, wacha kuongea mambo ya 310. Lazima ujifunze kuwa humble kama unataka Mungu akuinue. Nungu nungu hata ikiwa na mishale inalalishaga mishale na inawekwa mimba ndio kizao kisiishe. Nungu nungu hata ikiwa nungu nungu inasema, wangapi wanajua nungu nungu? Nungu nungu inaitwaje nungu nungu kwa Kiswahili kingine? Nungu nungu inaitwaje, wewe nisaidie, inaitwaje? Njege ni. Njege. Occupied. Porcupine. Na Geoffrey ni mtu wa maana.
Mungu abariki sana mtu anaitwa Geoffrey Asate. Geoffrey, huyo msichana ako hapo juu ni nani, mrembo sana? Simi yule bibi yake. Ah. Geoffrey, is that your wife, Shirley? Kwani mkumbuki? Sandra, kwani umemsahau? Nimemkumbuka. But Geoffrey, you have this kind of color. She's very beautiful. Thank you. Yes, amekuwa Kenya, amerudi. Eh, ni kweli alikuwa Kenya, lakini alikuwa ameniambia atanitembelea na hako nitembelea. Alikuwa busy. Sawa, nini mmefanyia Richiadore? Richiadore analia sana na nimekuja kwa ajili yake. Kuna watu wako na nyota ya kulia, tutaforce sisi mtu alio siku na mchana. Sika, kama sisi tuko na nyota ya kufurahia. Ukilia sana unaseka mapema. Sisi ni watu napenda raha kusherekea usiku na mchana. Huku wetu kuna mvua na unajua wewe unapenda pombe sana. Ukikuja ukunywa huku utajikuta uko Kisumu ama uko Kakamega. Sipendi pombe Kanyali. Lakini uliniambia unakunywa sana, maana kuna siku niliona mkikunywa pombe na bibi yako. Saa hii tunaenda kupokea mtoto, so hatutaki pombe sana. Hamtaki kukunywa sana? Yeah. Thank you. How are you, my brother? MC Christmas. Hello. MC Christmas, how are you? Christmas. Kwa Sandra. Ni MC Chris Kalia. Naitwa MC. Thank you. You're welcome. Hey, nice to meet you. Nice to meet you too. Geoffrey is my best friend. Kabisa. Geoffrey is my small brother. Walikuwa na mjadala mgumu sana hapa juzi, yeye na mtu ambaye anaitwa Choku. Sasa namwambia Geoffrey, uko na mvua kubwa sana hapa Kenya. Watu wanabebwa na maji, ukikunywa kidogo unajikuta uko Tanzania. Kanyali, chukua ukiongea ndio watu wanakupea sadaka, wanakupea gift ya kushukuru. Mtumishi, kwa nini umeturudisha? Nashangaa MC Chris ni mbaya. Watu watanishinda, you know that? Mimi wanacheza na Jezi. Sawa, tafadhali watu wanipatie gift hapo ili nistue hawa watu. Yeah. Wakupea ma lion my universe. Watu wanipatie lion my universe ili nistue watu na watu wajue ninapendwa sana. Squeezy pasta unapendwa, Kanyari unapendwa kabisa. Are you sure, Aki? Unapendwa, because hata mimi naendanga pale pengine unasema. Kila mtu anakuambia unajua ule pasta Kanyari amekuta TikTok, unajua ule naambia namjua ni pasta yangu. Nachoka because wana sasa hivi ndio una trend kila kati. Sawa, watu wanipatie gift, somebody give me the gift ni surprise my best zangu hapa. Kwanza yako na nyota, hata si tuko na nyota, si unajua mimi ni celebrity. Unafaa utufollow hapa ndio tukiingia live tuna co-host. Mtu ana follow aje? I don't know. Una click hapo kwa hiyo plus, Please. Una click hapo kwa plus. Kuna ka plus hapo utaona ka red. Una to follow mimi MC Chris everybody. Na I thought unamtumia bwanangu namba yako tukutumie sadaka, huku tuma namba. Yeah, I must say, lazima nitume leo. Tuma kwa sababu tunataka tupeane sadaka ya mtoto. Tuko na mtoto anakuja karibuni. Unajua ni vizuri nijue kwanza ni sadaka kiasi gani unatuma. I must be serious with offering. Kababa. Sadaka ya mwanaume ni tofauti na sadaka ya msichana. Yeah. Sadaka ya mwanaume ni ngapi? Sasa sadaka ya mwanaume kwa mtu kama Geoffrey anaweza toa kama 300. Amen. 300 what? Amen. 300,000 like that. That's small amount. 300,000. Yeah.
Guys, that didn't give us. Watch out, 300k. Yeah, 300. Kanyari and Nigeria. Yeah. Na ya mwanamuke. What were to me gift, jameni? Roses, 25, guys. Chuna chini. Ah, atutarich. Yeah, what were to me gift, afadhali, kina baby patients, nani, everybody there. Richie Adore ako wapi wakiwa na kina choku mabeste zangu mbaya. Hiyo kanisa inafaa watu wakute wajazane siku moja December, watu wametoka watoke Katari, watu watoke kila country wakute wa Nairobi, hiyo siku ifurike mpaka walisa hapo. Watu wacheze game hapo, watume sadaka, watu watume gift. Mtungaji. Yeah. Baba yetu. Si ututengeneze kesha ya TikTok. TikTokers. Kesha ya TikTok. Unajua nyinyi ndio mtaniambia natengeneza gwaji. Tutengeneze Si tunakuja tukesha huko the all night ni kusifu Yesu Kristo. Tunamshukuru tumefanikiwa kutoka TikTok watu wengi. Yeah. Amen. Na by the way, Sunday nilikuwa na watu wengi sana wa TikTok. Walikuja kanisani? Yeah, nilikuwa na almost 25 people, TikTok people. Oh. Wow. Okay. Sasa nina ujua mimi ni mtu wa JD. Lakini nikatuambia. Hata mimi anajua ni wa Kabia. Okay, Chris wewe kwenda huko. Ile tumeanza kupunguza pole pole, tunarekebisha. Mungu anatupenda. Yeah, pole pole, hatuna haraka. Watu watume gift hapo, watu watume gift hapo. Guys, mnajua mimi ni celebrity, msiniongoza because ya baba. Yes. Cheers. Na nyinyi mnapendana sana nyinyi. Mimi na kunywa coffee hapa ndio nisirade. Wacha ni mwaksa. Cheers MC Chris. Sisi tunapendana Kanyari. Pia wewe tunakupenda kababa wetu. Sasa mimi unajua nataka hata mimi nitafutiwe bibi. Si Kanyari jamani, uko na bibi? Siku na bibi nimeona mmeandikwa na yeye Facebook huko. Alikuwa anasema ako single. Anataka mo. Alisema ya kwanza. Nione bidi yake. Hauna bibi Kanyari? Ukweli, nani ameshinda hapo? Sini wewe. Sisi tumebaki hapa tukipiga. Kanyari wewe ndio umeshinda 1.2. Kanyari unaweza taka mfungo. I love that. Alafu pa wewe pasta, unaweza taka mzungu. Ako na pesa. Of course. Wewe ni pasta kweli. Wewe. Jamani. Nataka mzungu lakini sio mzungu. Wewe unakunywa dawa za sukari na mimi nakunywa dawa za. Pasta anatafuta mzungu kwa kuna pesa. Jamani. Ukitaka mzungu wako na pesa lazima akuwe shosho. Mbaya atakuwa anakunywa dawa za sukari na pressure, na mimi mwenyewe naanza kunywa dawa za sukari kwa sababu ya uzee. Sitaki wazee, mimi nataka mzungu. Lakini ni utapata hataki shida. Mzungu. Mzungu kibogoro, kiwete, kiziwi au ndio uko na pesa unataka? Hai, wacha nitafute kasichana kadogo ambako akana mambo mengi. Ukitaka hapa mzungu ni yule mwenye ako na pesa, ako na tumeno tu tuwili hapa juu. Huko. Alitengeneza pesa amekaa tu, anataka mkule. Wacha nitafute kamboche hapa kwetu hapa kuna two house girl turembo sana. Nitafuta two house girl. Hata Kanyari usichari, si hata mimi mara kwanza nilikuwa na mzungu mzee. Hata mimi. Yeah, ndio tukakuta tukapatana tukiwa wadogo. Nilikuwa na mzungu ana meno ni kibogoyo hapa kwa na kibiongo hapa nyuma. Kibiongo. Na sasa huyo ulikuwa unasikia baka uko na amani ukiwa na yeye? Sikuwa na amani lakini nilikuwa natafuta pesa, mimi nitoka kwa familia. Si ni pesa. Hatembei. Acha
Mimi wacha nikae na maskini wenzangu. Mimi nilikuwa na mzungu wangu, I think watu wanamjua, tulikuwa tunaingia na yeye restaurant ananipaia. Akakuja akaenda Tanzania, but alikuwa mkubwa but si ati mzee sana. Alikuwa anaelekea 70 alikuwa. Ako na meno moja. Hakuwa na meno moja. Yeye alikuwa na tumeno tu juu tudogo na chini tudogo. Pati atafuni chakula huko nyuma nyuma, natafunia hapa mbele mbele. Nani anakumbuka huyo mzungu? Watu walikuwa wananiwatch, nilikuwa na huyo mzungu kabla tujulikane sana. Huyo mzungu pati kwa Tanzania. Na pia mtume zawadi. Alienda akapata kijana huko wa Tanzania. Ule mzungu hapa. Alienda akapata mtanzania huko huko Zanzibar. Sijua alimchanganya hata akili. Alimtengea nyumba ya 5 million huko. Kurudi hapa amesota. Saida amerudi hapa ndiye ananiongeleza. Hello baby, I'm home. Nikamwambia yeah. Takataka hii ya tiaro baby you are home. Pali umepeleka pesa ndio muite huko. Wacha nikuambie Geoffrey, mimi siwezi patana na mtu mzee kwa sababu nasikiaga kutapika, nasikia kutapika. Nataka mtu nimezoea, kama mtu kadogo. Kadogo kama Sandra. Kama Sandra, lakini mtu mzee haki nitasikia roho inachafuka. Nikupe Diana Rose. Diana Rose ni nani? Kapungu. Ako US. Ataniheshimu kama bwana yake ama ataniletea pesa yake? Kama ataniletea pesa yake, akae na pesa yake staki. Ah, ya wa. Si Diana alikuwa tulikuwa tunatakana, nikakuja nika move on. Geoffrey, mimi niko na pesa yangu, mimi ni tajiri. Mimi sio maskini, Geoffrey. Amen. Ni vizuri upate tajiri mwenzako. Ukienda ngambo, Geoffrey, ukienda ngambo, mimi nilikuwa natafuta pesa Kenya, bado nilikuwa naishi na 310. Yeah. Sasa mtu anakuwa na wakati wa kuwa maskini. Hiyo time by the way Chris huyu akitise wakivaa hizo mango za red red. Kitambo. Bona ganyani. Eh? Ni kitambo ya wakimu hapo. That's kisi hapo mwisi magarisa machako. Kitambo sijini. Sijini 2014, 2023, what? Geoffrey, wewe ulikuweko wakati wa Moi. Sindio hiyo time wakati wa Moi. Hakuna Kibaki hako ameingia. Ulikunywa maziwa ya Moi? But nilikunywa nikiwa mdogo. Sasa wewe ni wajana Geoffrey, wewe ulianza kutafuta pesa juzi? Pesa hata nimeanza kutafuta like 5 years ago, 6 years to 7, nikiwa Mombasa. By the way, nikiwa Mombasa nimekuwa na pesa. Mombasa nilifanikiwa, ndio Mombasa nilikuja hapa. Natumua 310 ukuwa uko shule my friend. Eh, nilikuwa shule. But sasa wewe so hizo nyumba zenye zimeenda maji ni zako. Mimi sina mimi wachana za maji, mimi zangu ziko juu ya maji. Lakini Kanyaru uko na nyota. Angalia hizo gift. Kwani niko na nyota. Kwa nini guys mimi amnitumie gift seriously? Mimi hata wanjua. Na unajua mimi ni celebrity. Ni wakati wako wa Geoffrey kuondokea kwa kiti kina Kanyari wakalie. Tafadhali Geoffrey aibaki. Niondokee na nimeingia tu. One month ago. Wewe ni kombe. Itabidi udiachie mpaka next year. Geoffrey, ni wakati wako wa kutoka kwa kiti Kanyari akalie. Mimi ni mtu mkubwa bana. I'm not a small person and you know that. Atulie. Kanyani labda umenishinda na miaka like 5 years. 5 to 6. Mi nimejoke. Lakini nilianza kutafuta pesa kitambo Geoffrey. Nimekushinda. Sija kutafuta sana kwa miaka lakini pesa nimetafuta. 19 hapo to 20 years. Thank you guys. Geoffrey, ukisha kutuwa ninapendwa, uliza mama yako. Mama yako ndiye ambaye anapenda injili yangu. Nyinyi ni vijana bado hamnijui. Ndiya mate ni alikuwa natupelekanga huko by the way. Yeah, of course. Mimi wa mama wote wa Kenya. Mate waliansia kwa mama yako. Na video yangu na bwanangu na wewe tuko Facebook. Akanambia, uyu pasta shaenda kanisa lake mara tatu. Mama wangu anakujua. Mama yako, Sandra. Eh.
Jaribu kunitukana niambie mama yako Sandra. Mama zenu wananipenda. Bado tap tap. Bado siku hizi unasemanga ile kwa redio. Bado huko kwa redio watu unasemanga ile 310 ama uliachanga. Sasa mimi nimezeeka, siwezi itisha 310 saa hizi. Now I'm old. 300,000. Sasa sadaka ni joker. Ame upgrade. Mimi ni mtu mkubwa saa hizi. Saa hizi ndio sasa ubunge na level ya kinyang'anya. Kuna mtu anakutaka hizi hivi. Commander. Kwa baba mambo. Pastor Nanga. Ule wa huko. Wewe msikrisi. Hiyo randa poti ya kwenda South B. Haile Selassie hapo. Kuna mtu wewe. Hata hiyo nimewaienda. Aki mimi kuna kanisa sikuenda. Margaret Wanjiru ilibomolewa. Jiam, bado hijabomolewa, kanisa bado iko, mtumishi wa Mungu wako. Amen, that's nice. Watu waendelee kutaptapu. Niko karibu kushindwa na job. Wacha niwaambie kama kuna watu walizunguka hizo makanisa ni sisi. Si matari kuwa natusungusa. Tuenaenda huku kuombewa, tunaenda huku. Pati unatoka huko sasa ndio unaenda unapatana shida kwa nyumba mara 50. Geoffrey, wacha kuharibia jina. Tafadhali sio ati ni wewe pekee. Sio wewe unasema. Sitaki anishinde tafadhali. Please tap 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 tap. Kwani stima huko asi? Kwani stima zimeenda? Bibi yako anaanguka Geoffrey hapo juu tafadhali. Uko wapi? Uko karibu na bibi yako? Ako Frankfurt, anasafiri usiku anakuja huko. Na kuna watu wako nyuma yake Geoffrey. Geoffrey, kuna watu wako nyuma ya bibi yako. Are you seeing that picture? Namjua huyo msichana, ni best yangu long time. Tulijuana kabla. Are you sure huyo ni msichana Geoffrey? Kuwa serious. Watu wa tap tap hapo. Huyo ni girlfriend wa bibi yangu. Bibi yako ako na girlfriend? Girlfriend meaning what? I'm not understanding. Ah, kwani ni girlfriend ya? Loving him sana. Girlfriend. Unajua Chokuu aliniambia yeye ni chapati pindua. Akaniambia kitoko na girlfriend. Nikamwambia pana, I know Geoffrey is a saved and a man of God. Amen. Mwana Geoffrey unacheka na madharau ama nilikosea? Hapana, utakosea. Nile naangalia comments. Unajua naangalia comments za zingine, nacheka. Unajua unacheka nikashindwa kwani sasa, ama ni mimi sielewi mambo ya Mungu ama ni mimi? We pastor unaelewa kama kuna kukosea. Alafu mimi ulinikuuliza ukweli, sina ubaya kusema ukweli. Kanyani wewe umekuwa mtu wa watu wengi, hata kama watu walikuchachi kitambo, but ule msichana mwenye aligeusanga mdomo uka trending, hiyo ndio time uli trend. Ule mwenye acha ujinga, wewe acha ujinga. Ah, listen, I tell you the story. Unajua ujinga ni kuambia akia pastor ni mtakuja kunialeza vituko uli trending. Usikize, unajua hasa wewe husikii. Nimeshinda. Watu wamnipe gift. Nimeshinda tena. Hebu tuambie story ya ule msichana. Sawa, let me give you the story, Geoffrey. Yeah. Huyo msichana alikuwa anaitwa Mwende. Mwende, yeah, exactly. Namjua. Hakuwa, sio mimi. Ni Michael Nchoroge wa Cabanas. Kwani hujaelewa? Oh, ikuwa wewe. Si kuna Prophet Victor Kanyare na kuna Michael Njoroge wa Cabanas. Sasa Mwende alikuwa Cabanas, sio kwa Kanyare. Kwani walikuwa natukoroga? Si hata Google uandike Mwende ni wapi. Alikuwa Njoroge, ni Njoroge. Si Njoroge ni yule alikuwa anapiga risasi gari wakati alishikwa na Muhammad Ali na scandal.
naona ati huyo demu alikupa auyo demu alikuta kaga na hata Njoroge alikufa, hata msichana alikufa. Alikuwa Fire Gospel Ministries. Yeah, Fire Gospel Ministry. But sasa si waliweka kwa mtandao ilikuanga wewe, unakumbu? Walisema ni wewe. No, no, mbona wewe unajua Fire Ministry wewe na wewe? No, mchungaji, kuna mwenye ulimwambia fanya hivi. Inaona tunasema. Mimi siwezi ambia mtu afanye hivyo, niko na watu wengi sana. Nikaamua kuombea watu viwetu watatembea tu akutembea atatembea na wakukufa ataenda kukufa maana sio mimi naponyaga watu. Amen basi. Ah. Basi mimi nilikuwa nafikirianga ni wewe mpaka nikasema ah. Kwa nini? Alafu tena akakuta kutoa usuda baadaye ati amepona. Mimi ni yule nilikuwa hapa Sunday Mungu amenifungulia njia. Mpaka nika hiyo siku nikafungua chupa nikasema Mungu hata kama unafunguanga njia wacha nipige chupa mbili niangalie vizuri. Lakini pia Geoffrey mjue watu wanaekeleangu. Hata wezi unaekelewa mambo mengi. Why mimi nimetusiwa kwa hii mitandao kutoka Facebook? That's why mimi nimeanikwa ni Kilimani mams huko. Mateo anapigiwa simu usiku na wekelewa vitu. Why kama kuna mtu amekuja kuniokoa hapa? Ni huyu demu unaona yes. Hapo chini. Hata mimi watu wanasema Kanyari huyo Kanyari amefanya nini mpaka mimi nashangaa. Lakini afadhali mimi najua naitishaga pesa naongeaga hivyo mimi siwezi kufanya mzuri na sitawahi. Alafu pasta unajua alafu hata hakuna pasta ombangi pesa. Kwani mnataka alipe hiyo kanisa aje? Mnataka akula aje survive aje? Bila pesa jamani hata mtu tena ubiri na wewe unaitwaje? Kabisa wa kuogope. Omba pesa tutakutumia. Yeah? Joyful. Ya pasta Kanyari ilikuwa ya matiti. Nakumbuka akia Mungu ilikuwa pesa, akia Mungu ilikuwa ya manyonyo. Mamangu aliniambia akia Mungu alambe pasta Kanyari kwa ya mbamatiti pasta Kanyari huyu. Ilikuwa ya mbamatiti. Si tu hiyo digadi misi kusikia. Fala wewe. Fala wewe. Kumba hata si tunaweza kuwa mapasta. Sandra tuanza. Manyonyo huyu pasta Kanyari. Let me tell you about that story. Let me tell you about the story. What happened? Huyo mama alikuja chache yangu. Hiyo nakubali. Lakini mama alikuja sio msichana. By the way kama ningeambiwa nimeshika Sandra, watu wangesema mambo mengine. Nilishika mama ambaye alikuja chache yangu, alikuwa na kansa ya matiti imetoboka. So what I did, nilitoa bra yake na nikataka kudemonstrate na kuonesha watu matiti vile inakaa ikiwa imetoboka juu ya kansa. That's what I did. Sio hata matiti ingekusika, si matiti ilikuwa iko na afya nzuri. Kwa matiti nitumieni gift tukiendelea kusikiliza. Na afya nzuri, kwa hivyo sio matiti ambaye ningeguza shwali. Simganiambia nimeguza matiti ya Sandra ama ya mtu wa maana. Yeah. Wewe uliona huyo so mama mwenye nilisemekana nimeguza matiti? Mimi sikuwa na faida ya nimesikia hata. Lakini uliguza. That's true. Yeah. That's true. Si lazima iguze jamani aiekelee mkono labda inaweza pona. Ulikuwa unataka niekelee mkono kwa kichwa na ni matiti imegojeka shwali. Hey pastor kuna majibu. But guys, nitumieni gift kubwa mwache mchezo. Ara tap tap na mnitumie lion. Lakini mchungaji aligusa. Akuguza alishikashika akashikashika akashikashika yani kushikashika na feelings. MC wewe unawasimu wewe. Unajua mimi nikutukana mara mbili utalaaniwa na Mungu. So I'm fearing you that's all. Sasa tumekuja kuchapa game sote serious. Wow, thank you for winning again. Thank you for winning again. Sasa tumekuja kuchapa game sote na watu mnani watch wengi serious. You don't love me nowadays.
MC nilishikashika matiti ya huyo mama, lakini yalikuwa mgonjwa kansa, na nilimshikia mbele ya watu kwa madhabahu, sikumshikia na alipona. Yeah, the woman is healed. Lakini unajua duniani wanapenda ripoti mbaya kuliko ripoti nzuri. Mama mwenyewe hata hakulalamika. Mbona wewe unalalamika ushindwe kusema umekuwa ni matiti yako iliguzwa? Ndio nashinda. MC ameenda yani. Kuna watu wanafurahia, naona hata hapa kwangu watu wanafurahia kabisa. Wanasema Kanyari muridi. Wanasema Kanyari ni vibe. Yeah, that's very true. Niliguza matiti yake na hata saa hiyo na nikaoneshana picha yake. Wewe mwingize ka baba mwingine hapo umuombe. Hello. Hello, how are you? I'm doing good. I'm doing good. Wewe unaongea Kiswahili ama Kizungu? Kwa sababu mimi Kizungu naona kama itanisumbua. Naongea Kiswahili, naongea Kiswahili. Eh, hey, kuja Kiswahili vizuri, Kizungu hiyo hello how are you itanilemea hiyo. Kumbe pasta wewe ni kama mimi. Sipendi Kizungu. Atianza kuongea Kizungu. Mimi nashangaa pasta anaongea Kizungu, anaongea Kizungu anatafsiriwa. Unang'ang'ana kuona wewe ni Mkikuyu wa hapa Kawangware. Sasa hiyo inaleta kisirani. Oh. Hey, pastor, squeeze uko na nyota, nimekubali. Umekubali nyota yangu iko juu. High five, yeah. Geoffrey. High five na kulemea. Hey. Sandra, high five. Guys, mufocus. Kanyari asinishinda tibini. Hata mini celebrity. Seriously. TikTok ni ya Kanyari. Kanyari ya buni tafute advertisement yuko Kenya nikikuta wanipee makazi. How are you doing? Nitakutafutia. By the way, Geoffrey, uwe uko famous sana Kenya by the way. Ya, najua pati nataka kufanya advertisement ni mepata kazi. Kama tatu pati nakuja soon. Kuna vitu nakuja kufanya fanya. Wewe ni famous wa mayouth. Unajua mimi ni famous ya wazee. Mimi ni famous wa mama Sandra na mama Geoffrey na mama wa mama wa mama. Mimi ndio tunaezana na wao. Si basi nimekuambia uoe wa mama. Hapana, mambo ya kuoa mama hapana, hiyo siwezi hiyo. Huwezi kuwa nioe mtu mzee akunywe dawa za pressure na mimi nikunywe dawa. Aina tunamrudisha guys, msijali tunamrudisha. Si Chris anasema arudishwe. Aina shida. Anakohoa kohoa kwa nyumba. Kohoa kohoa kwa nyumba. Guys, keep on top on the screen, guys. But Kanyari hata mimi nilianza kutafuta pesa nikiwa 12 years. Unajua hivyo? Mimi si kwanza kutafuta pesa nikiwa mzee. Sawa, nataka tuwashinde. Please, please, tap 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 tap. Geoffrey ni mtoto wangu mdogo. Sandra ni mtoto wangu. Mimi ndio bishop wao. Mimi ndio senior. Na mkiongea muwe mnajua mko na prophet hapa kwa TikTok tafadhali. You must obey the rules of the prophet. Yes. Kabla mkule unatuma sadaka. Ambe Chris dakika moja hii game ishe. Guys, hiyo ni under moja. 100. Agi agi tu me under moja. Under moja watu mnani watch. Agi 100. Agi 100. Tande waambi watu huko. 90 roses ama ni miserere. 90 under moja inatosha. Aya tumeni under moja. Tumefika 30. Jamani tuko 90. Guys, under moja. Tuana under jamani yo. Agi, let's go. Aki watu wa mani watch. Let's go. Let's go. Let's go. Open 20. Yes. Chicks, thank you. Tushafungua, chicks. Thank you, guys. Tushafungua, yeah. Thank you. Agi, chicks, everybody. Let's go. Let's go. Let's go. Times two, times two, times two. Now, let's go. Thank you. Times two, auntie. Thank you. Times two, times two, times two. Nipatia kofia. Nipeeni kofia na katenia. Ambia Kristu na mwana.